hanimn asli yake mwanzo kabisa uh, ada hii kuanza imeanza takriban katika karni ya 15 miladia hasa makhsus na kupa tarehe hasa mwaka ulioanza anim ni mwaka 1446 ad andika huo mwaka ndipo mwaka wa kwanza watu walitunga masala ya nim kabla ya hapo kulikuwa hakuna watu awajui mambo ya m asli yake nim ilivyotumika ilikuja kwa maana mbili hani katika lugha ya wale watu waliovumbua jambo hili ada hii hani ilikuwa inaitwa med katika lugha ya wale waliovumbua ada hii ambayo ni scandinavians nakupa historia ukitaka kwenda kusoma mambo haya zaidi naenda kasome katika mitandao utakwenda kuyakuta mambo haya kwa undani zaidi ndipo utajua ukweli yametoka kwa scandinavians tamko la hani asili yake walikuwa wale scandinavians wakaliita me mead ambalo lilikuwa ni kinywaji ndani yake kuna asali na tembo anapewa bwana rusi na bibi rusi wanakunywa kisha kunatiwa dawa fulani pale za yule mume kuongeza nguvu za kiume hiyo maana ya kwanza halafu maana ya pili katika tamko mun katika tamko mun baada ya miaka hawa, hawa watu waliovumbua jambo hili wakawa wanatoka baada ya ndoa wanakwenda kukaa mwezi mmoja moja Hii moon, wakai wakaitia katika tamko hili pamoja na hani kwa kushika maana moja muhimu sana na maana yenyewe ni kwamba imefananishwa na moon, pamoja na kwamba wasiokua na nasara wao hawafati katika kalenda zao nyinyi mnajua kwamba wanafata shams anda yarg anda siokua ya kiislamu ni takwim shamsi ni kalenda ya jua sio kalenda ya mwezi sasa kwa nini wakataja mwezi wametaja mwezi kwa maana nyingine sio kwa maana ya kwamba ni kalenda kwao kwa maana ya kwamba wanasema uh, hii ni ishara ya kwamba namna vile vile ule mwezi unapopungua katika, katika yale masiku mwezi unaanza kamili kisha unakwenda mpaka mwisho wa mwezi unapungua unakuwa mdogo kabisa ndivyo vile vile yale mapenzi yanapopungua kwa hivyo kwao ni ishara ya kwamba yale mapenzi yanapungua yanapungua katika mwezi mmoja yale mapenzi yashakwisha yanarudi kama yanakuwa kama ule mwezi mwembamba kabisa baada ya mwezi yale mapenzi huwa hakuna tena Bas, sasa na mume na yule mke wanaishi tu namna hii mapenzi machache sana washamaliza katika mwezi mmoja ndio ukatajwa ule mwezi kwa ishara hiyo ishara ya kwamba yale mapenzi تتضاءل هذه المحبة وتنقص حتى تصير مثل ماذا؟ مثل الهلال في النقصان بعد أن كان بدرا بعد يقول موزو كوني بدر وكشوكا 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 نفيل وكشوك ما بيزينا ينترمكا يعني ويو سيجو كسيما كتك مويو أكدو لكني كويلي تليا سفاني عراك سيجو كسيما لكني كويلي كويلي كواتو انجيني kwa watu kama hawa ambao wao lugha hii ya kuelewa mapenzi wanaelewa kwa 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 mitazamo hiyo yao ya yasiokuwa ya na mipango ya Kiislamu lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waja'ala bainakum mawadda wa rahma imekuja kwa sifa ya nakira tuko pamoja ikhwan ndipo pale baada ya mwezi mmoja ile hani muone kishakwisha waona watu hakuna tena ile lugha ya mapenzi baina ya mume na mke kulingana na maneno yao hakuna tena ile mambo ya kumwita mkeo hani oh sweetheart nini hakuna tena sasa wamwita kwa jina lake aitwa maria oe maria oe oe yenda kidogo yenda yenda paka ile maria pia yaondoka imbakia oe au mzee oe au wamwita au wamwita hivi ile kidogo kidogo yenda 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 mpaka mkoo sasa wamwita kwa sauti zingine ambazo hazieleweki <coughs> ya wamwita mkeo wako sasa hivi ishakwisha huko ndiko likutoka honeymoon maneno haya yametajwa na vitabu ambavyo vinaaminika vina vya kilimo english dictionary wanakuelezea maana ya honeymoon kwa maana hii ambayo mimi nakueleza dictionary ya oxford yenyewe inaeleza maana ya honeymoon asli yake hasa ni hiyo hani ni hii na moon maana yake ni hiyo sisi wa waislamu tukaja tukabeba maana hii Kaibiba, baada ya kijana mdogo ashughulika sasa we ushakao ushajiuliza kwani kuna lazima gani mpaka ufuate vile walivyofanya wale wasiokuwa waislamu wa nasara kwa nini usifanye aina yako wewe mwenyewe ya starehe kuna dharura gani mpaka uiche hanimun mpaka ujipange lazima usafiri la kuna njia nyingi za muislamu kustarehe na mkewe hakuna lazima mpaka lazima usafiri ndipo amonyeshe mapenzi kwamba wampenda wa zile pesa ambazo mtazipoteza kule katika honeymoon na israf na tabdhir ambayo allah subhanah wataala ameikataza lao mumwe mke wataweka mapeni yale na pesa zile zitakuja kuwasaidia katika siku za usoni linakuwa ni jambo la busara linakuwa ni jambo jema bali wengine wanakwenda katika nchi za kikafiri wengine wanakwenda katika sehemu ambazo hazifai waislamu kwenda kuona uh, mandha ambazo sio nzuri na watu ambao wako takriban nusu uchi na kuona hali na sehemu ambazo muislamu hawezi hata kazieleza ndizo hizi sehemu ambazo waislamu wanachagua kwenda kufanya mambo yao ya honeymoon ndipo wanakuta wakienda huko wakati mwingine swala zinasahauliwa ibada zinasahauliwa wanarudi lam yabqa min dinihim wala min akhlaqihim wala min ibadatihim shay'an illa nazra nimebakia jambo vitu kidogo sana hata wamesahau Sabu kule waliko hakuna anayewaona wala kuwahimiza katika masala ya sala hivyo nyinyi kama wazazi wailiwa sisi kama wazee tulioko hapa vijana wadogo walioko hapa tuanze kuinuka na mambo kama haya tuanze ya uislamu katika ndoa zetu za kiislamu tuanze kuelewa ndoa za kiislamu kwa mifumo ya kiislamu wala sio kwa mifumo ya watu wasiokuwa waislamu tena maana za mifumo hiyo ni maana potofu ni vile tu tabu kwamba sisi hatujajitaabisha kutafuta asli ya mambo haya yatoka wapi lakini sasa ukishajua unataka mwenyewe kuja kujituliza roho yako nenda kafungue oxford dictionary kasome fungua nenda mpaka kwenye honeymoon kasome utaona pale wamekondikea maneno gani utashangaa loo nilikuwa sijui mimi mambo kama haya asalullaha subhanah wataala asalama wa, wa tawfiq